Karibuni sana. Raro tolo sema bia tam. Ah, yule kiboko yule. Uzuri. Ila shemeji. Mimi nimeku bless. Unajua nini? Nataka kuwasindikize toilet. Hiyo nimeku bless tu. Uzuri. Blaza. Shemeji ana zawadi pleke choni. Sawa, ina shida. Sawa. Ana mpango mzuri. Shemeji. Mbona blaza huko? Yule. Ana tabia kuniacha. Wewe hapo hapo? Hapo hapo? Wewe hapo. Uzuri usisi. Sema leo. Baby bwana tuondoke. Unanielewa? Yule mjinga alio na maila yake. Atalipa bili yake na ya kwetu. Shemeji. Hiyo michezo hiyo. Michezo eh? Michezo. Tuneni tukalipe bili. Tuneni tukalipe.